Nous sommes Masco. Nous sommes Masco. Nous sommes Masco. Tulichagua hii serikali kwa sababu ya mswada ambayo walitupatia ya bottom up, lakini hivi wanatufanya wanaongezea tu vitu juu, na tumekataa hiyo mambo yao, na tumekuja kwa MP wetu kumwambia akatae hiyo bill. Ruto Masco. Yeah. Sisi kama vijana tumetokea na we are ready to take over. Wakikosa wakipandisha hiyo bill, they know where to go. Sisi kama wasichana tunateseka. Jameni, sanitary towels. Mnatax hadi sanitary towels. Na CD ni free, pampers mnatax. Mnataka tuende wapi? So tuko hapa kwa MP wetu, atuambie msimamo wake, aende huko angushe hiyo finance bill. Mimi ni daktari hapa Kirinyaga. Leo tunaambia mbunge wetu atangaze msimamo. Vijana tunaumia. We are here in numbers. Tunukozi wengi, tunasema double taxation hapana. It's already happening. You cannot tax us more. Vijana tutatoa wapi kazi? Everything is, you import tax, you bring here tax, businesses tax. Where are we supposed to get jobs? Online. Tumekata. Online, mtu akiweka YouTube tax. Hii ni mambo gani? Mbunge wetu tumesema tumekata. You tell us now. Na ukienda kule useme. Otherwise 2027 vijana tunaangalia. Na ithuwe tuwe andu wa mbeo njethi. Tumeretia kuga ati finance bill yeno ni ila tuumiza mono. Mataxate everything. Kotekeno matigaretie. Finance bill yeno eroka omwaka, omwaka, omwaka. Mwaka yone matax everything. Next year mego tutax ke. Nonga matutaxate rera rera torabu ubia. Matuone reza ta mbeo njethi. Kwa sababu tuna sini watu wa biashara, wengine ni watu wamesoma, wasitutax kila kitu. Bana. Si ati tunakataa kulipa ushuru, no, matuigwereza. Na hivyo ndio vijana tumesema. Mbunge wito, gasoki wa getare.